apa yang gue dapatkan dari puaka. Cuman gak ada. Kamekom. Ya mani. Sende basi, membantu kumpul. Kuja. Hiya. Kuja dogo. Hiya. Kuja ni kubunti. Hiya. Si. Wah. Ya mani. Kamekom aku dia kena kutindiki. Wah. Kami suat dah bumbang. Nggak tak kuwa. Jamani. Jamani. Kumpen ni na dedi. Kuja ni kapitia katoto ni katandika kandegi haka. Mwaya mani ni katandika haka kafupi kama vile konzi mbwa. Chukua yo. Kau yang gua cukup tukar ipo ya kabas. Tukar ipo toto. Aka kajeri kana taka kusumbua. Kadwe kamindo Tom. Na aka katom kana sumbua sana. Kadwe kamindo Jerry. Gua tukar ipo ya kabas. Tende. Subiri matokeo. Puff. Ha. Jamani. Jamani ni meua. Ya kupiki kwanza na mizareti we mbwa. Moja. Mbili. Tatu. Gua jawab. Kokota kokota jiwa yo, kokota basi baba, kokota tandika yo. Gimana ni? Gimana ni ni? Yo, mama nak kuda yo. Tak kufa. Ni gimana tu ni gimana? Miguu yangu jamani, hata nitaka uwa. Tucheze pool basi. Chukua yeye. I can't even play basi. Chukua yeye. Tuende tukakache, tuende tukashikei, tuende tukashikei. Sinda kuwa kucheza baseball. Tuende. Poko ni mashini jamani. Soda. Kichupi jamani. Miguu yangu tuende kuchinoko. Nadhani uko chini ndio siwezi kukugusa wewe. Shika mkono. Kuleta mke wako huko mbavu. Nadhani ndio mjanja. Ndio nitakuua leo. Kokota naona nimekushika mbaya. Kokota. Mimi mbona? Tukachukue maji kwanza tukapulizia kakatoto. Nataka kuchusumbua. Chukua hiyo. Jamani. Piga kakatoto. Piga. Kanipotea. Kata aku tetangga kau je, kau je konsen tu kacape. Cukai, piga yo. Surah kamu sukule, toka paru yang jasanadi. Cukai yo, embo. Min piga, kau je konsen min kunis. Jamani yang tak ada puka. Cukai yo, embo. Kau je nak buat tim dia papa. Cukai yo, embo. Pa. Okay. Cukup yang berfaten dia. Letak tangan. Okey, bos. Kami ni tulian ni. Tulian ni, ujian ni. Rimpi buana. Faten dia yang berfaten ni. Kenapa? Dia mana singgah yang gue, dia mana. Cukup ni, cukup yang buat. Andom janja, gua cakap tu tunggu upat dia sih dalam corona, corona, patai mungkin. Jaman ini menjua. Itu kini najis. Jaman ini najis gua.